Naweza kusema hali ya kambi ni iko vizuri. Na wachezaji wako vizuri isipokuwa tuna injury kama watu wawili au watatu lakini kila kitu kiko poa. Kwenda kwenye mzunguko wa pili siwezi kuzungumza vitu vingi sana lakini kitu kikubwa ni kwamba sisi kama Yanga tuna malengo yetu. Tunahitaji kurudisha heshima kwenye timu yetu na kwa mashabiki wetu. Na hiyo heshima si kitu kingine. Tunahitaji kuchukua ubingwa mwaka huu ili na timu yetu pia icheze mashindano ya kimataifa. Pia turudisha na hiyo hadhi ya timu yetu. Mimi tu niseme kwamba binafsi niko vizuri, niko tayari. Siku yote mwalimu atakaye akinipa nafasi na mimi nitaitendea haki. Binafsi kama mchezaji hali yangu namshukuru Mwenyezi Mungu iko vizuri, sina majeraha aina yoyote na naendelea na mazoezi kama kawaida. Lakini pia kwa hali ya timu the way ilivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko na mwalimu na anaendelea kuiandaa timu vizuri. Na of course naona kwa wachezaji wote tuko vizuri, tuna morali kwa ajili ya kujiandaa na mzunguko wa pili. Nasema hivi kwa sababu namuona kila mchezaji ana morali nzuri ya kutaka kurejesha heshima hii ambayo tumepata raundi ya kwanza kuongoza iendelee raundi ya pili. Lakini pia niendelee kuasisitiza tu washabiki huwa wanatufuata mahali popote tulipo. Nadhani hii inatupa sana hamasa sisi kama wachezaji kutujenga kimorali ili tuendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo nawahakikishia ile morali ambayo ilikuwa tulikuwa nayo raundi ya kwanza naamini tutaihamisha raundi ya pili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea.